Habari yako mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, ambapo leo tunaenda kuangalia wanawake wa jiji la Arusha, ambapo siku ya leo wameweza kusherehekea siku ya wanawake duniani. Mara nyingi siku ya wanawake duniani wanawake wanakutana, wanazungumza, wanafurahi, wanajadiliana, wanaonesha mafanikio, wanaonesha maendeleo na wanapeana mbinu mbalimbali za kuweza kupata maendeleo. Siku ya leo wanawake wa jiji la Arusha wamekutana, wamesherehekea, wamefurahi sana. Tutaenda kuona nyanja mbalimbali. Nimekutana na walimu, nimekutana na wafanyabiashara, wajasiriamali, nimekutana na watu mbalimbali wakiwa wanafurahi, wakiwa wanasherehekea, wakiwa wanaonyesha vipaji vyao, walimu wakiwa wanafundisha, watu wengine pia wakiwa wanafurahi. Siku ya wanawake duniani ni siku ambayo mwanamke anatambuliwa, mwanamke anaonesha kazi zake, mwanamke katika jamii ni kioo cha jamii. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako na kwa ajili ya jamii nzima. Una uwezo wa kutupigia simu au kututumia ujumbe kama una chochote cha kutuambia kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Nimekuta dada mmoja akiwa anachapa kazi kabisa akiwa na wenzake. Huyu ni Noneria. Huyu ni dada ambaye ni mjasiriamali. Kama unavyoona bidhaa hapa, hizi ni bidhaa zake. Anachapa kazi kama mwanamke anafanya kazi. Dada Noneria, unawezaje kufanya hizi bidhaa zote peke yako? Manake naona ni bidhaa. Unamsaidia kazi 10. Anawafanya kazi 10, kwa hiyo ametoa ajira kwa vijana. Wanawake tukiambiwa kwamba tunaweza, manake tunaweza hasa. Hawa ni watu ambao wamepata fursa kupitia Noneria. Huyu ni mdada ambaye anatengeneza. Ukiona hizi bidhaa usiseme kama zimetoka China, zimetoka Uturuki. Hizi ni bidhaa zinatoka Tanzania, tena hapa Arusha. Kama unavyoona watu wamejaa kabisa kwenye banda kama hivi, wanachapa kazi. Dada Noneria, asante sana. Tutakutana tena wakati mwingine. Endelea kuchapa kazi. Mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, ninaendelea kupita katika mabanda. Hapa nimeingia katika banda moja, nimewakuta wanawake. Hao wanawake wanasema kwamba wamepewa mafunzo na Mheshimiwa Rais kupitia ufadhili wake. Wanatengeneza sabuni, wanatengeneza glycerin, wanatengeneza vitu vizuri kabisa. Habari yako dada? Habari za leo? Salama tu. Hapa kwenye banda lenu ninaona kuna sabuni, kuna vitu vingi vizuri. Unaweza ukaniambia mnafanyaje hapa kwenye banda na pia shughuli zenu ni zipi? Naomba uongee kwa sauti. Tunajishughulisha na biashara ndogo ndogo, tunatengeneza jiki, tunatengeneza sabuni za chooni, tunatengeneza glycerin, sabuni za vyombo. Vizuri, nimeona mna sabuni. Haya mafunzo mmeyapata wapi? Chuo cha VETA. Hongera sana mama kwa kupata mafunzo. Hongera sana, kazi yenu ni njema, muendelee kufanya kazi kwa sababu mmeshapata fursa. Itumieni fursa vizuri, tumia fursa vizuri ili kuweza kuinuka, kwa sababu wanawake siku zote ndio walezi wa jamii. Asante mama, na kutakia siku ya wanawake njema. Unavyoona ndugu mtazamaji, leo ni siku ya wanawake. Tumemwona huyu ni mwalimu, yuko darasani akichapa kazi. Haijalishi kwamba leo ni siku ya wanawake labda mtu asifanye kazi, yupo kazini akichapa kazi. Wanafunzi kama unavyowaona mtazamaji wetu, wako tayari kabisa kwa ajili ya kupeleka kazi zao waweze kusahihishwa. Watoto wako darasani wametulia kabisa. Ni siku ya wanawake. Wanawake hoye! Watoto safi! Watoto mnawapenda wanawake? Wanawake ni kina nani? Wasichana. Wengine kina nani? Wamama na wengine ni kina nani? Wabibi. Safi sana.
Tujipigie makofi matatu ya nguvu. Siku hii imependeza kabisa, imepambwa kama tunaona. Habari yako mwalimu? Mwalimu, naona unaendelea kupiga kabisa kazi, unafanya, unasaisha watoto, unawasaidia. Leo siku ya wanawake, wewe kama mama unajisikiaje? Najisikia vizuri kuzaliwa mwanamke. Unajisikia vizuri kuzaliwa mwanamke. Basi Mungu akubariki, endelea kuchapa kazi. Pia niliwakuta wadada wazuri kabisa kutoka TRA. Ni wanawake hawa pia wakiwa wanafanya kazi na wakiwa wanaonesha kazi zao za TRA. Wanaonesha kwamba mwananchi unatakiwa ufanye kazi, ulipe kodi, usitumie ujanja. Nimezungumza na wadada nikaona pia na mabango yao walikuwa wameweka kabisa, yanaonesha kabisa kwamba mwananchi unatakiwa kufanya kazi, unatakiwa kulipa kodi, unatakiwa kufanya biashara. Na pia tumeona madhara ya kufanya biashara huku ukiwa unakwepa kodi, kwamba utakuwa unafanya biashara hautakuwa unapata faida, maana yake utakuwa unafanya biashara huku ukijificha. Ni wadada, ni wanawake wazuri kabisa, wanaonesha kazi ambazo TRA wao wenyewe TRA wanakuwa wanafanya. Wanakusisitiza na kukusii kwamba ndugu mwananchi, ndugu mfanyabiashara, fanya biashara lakini kumbuka kulipa kodi. Katika mahali hapa nikakuta kuna maandalizi mazuri sana kama unavyoona. Wanawake wameandaa vitu vizuri kabisa, nyama zinachomwa vizuri kabisa. Hii yote ni kwa ajili ya kukamilisha hii siku. Hapa wanakula, wanatengeneza vitu vyao vizuri. Ni kuhakikisha kwamba wanaburudisha nafsi na wanaamini kwamba unapofanya kazi lazima pia upate chakula. Nimewakuta wanawake hawa wakiwa na furaha, wakiwa na vibe. Wanakula, wanafurahi, wanacheka, wanashangilia. Yaani wanaonesha kabisa kwamba hii siku yao ilikuwa ni siku njema na ni siku ambao walikuwa wameisubiria sana. Hongereni sana wanawake, kwa kweli mnaweza, mmependeza. Mungu aendelee kuwatunza sana kwa ajili ya watoto wenu. Hiki chakula kwa jiji la Arusha ni maarufu kama kisinia. Wanawake walikuwa wameandaa kisinia cha nguvu. Yaani hapo kuna visinia viwili. Kisinia cha kwanza kimeletwa, baadaye tena kikaletwa kisinia cha pili. Kwa kweli ilikuwa ni furaha sana, ni kula, ni kunywa, ni kucheka, ni kufurahi. Wanawake wamefurahia siku yao leo. Siku ilikuwa imepambwa kwa tabasamu la nguvu. Siku ilikuwa imepambwa kwa bashasha. Inaonesha ni upendo. Wanawake wanapokaa pamoja, wakila pamoja, wakinywa pamoja, wakifurahi pamoja na wakisherehekea pamoja. Inaonesha kabisa kwamba ni upendo wa ajabu, ni upendo wa kipekee. Maana yake watu walikuwa, nilivyokuwa nikiwaona, kila mtu alikuwa anafurahi na mwenzie. Kila mtu alikuwa anatabasamu. Kila mtu alikuwa anaonyesha upendo kwa mwenzake. Ikafika wakati wa muziki sasa. Hapa ndio palikuwa patamu sana. Wanawake walikuwa wamefurahi, wanaburudika, wanacheza muziki, wanabadilishana mawazo, wanapeana raha kwa kweli. Imekuwa ni siku nzuri sana, siku ya kupendeza. Mambo yalikuwa bam kama unavyoona, kila mtu amefurahi. Ni kuserebuka, ni kuburudika, ni kucheza. Yaani hongera sana. Leo tunapofunga maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, tukumbuke kuwa mwanamke si tu mzazi wa familia, bali pia ni mwalimu wa maisha, mlezi wa ndoto na nguzo ya jamii. Kupitia upendo wake, uvumilivu wake na kujitoa kwake, vizazi vinajengwa na matumaini ya kesho yanaendelea kuishi. Kwa chaneli ya Moyo wa Malezi, tunasimama kuwapongeza wanawake wote, wale wanaolea kwa jasho na machozi, wale wanaoinua wengine kimya na wale wanaopambana kila siku kuhakikisha familia na jamii zinasimama imara. Kila hatua ndogo mnayopiga inaacha alama kubwa katika maisha ya wengi. Tuichukue siku hii kama ukumbusho kwamba thamani ya mwanamke haipimwi kwa siku moja tu ya maadhimisho, bali inaonekana kila siku katika upendo anaotoa kwa nguvu zake, anaoonyesha na matumaini anayoyalea mioyoni mwa wengine. Wanawake ni mioyo na walezi.
mwanga wa familia na nguzo ya jamii. Tuwaheshimu, tuwaunge mkono na tuwathamini leo na kila siku. Heri ya siku ya wanawake duniani.